是冬天吗？冬天已经来了吗？冬天吗？嗯，还没。现在是秋天。秋天，但是为什么今天那么冷？这边都很冷，北方都很冷。哦。但是我们是南方人。哦，哪个城市的？贵州的。哦，贵州。哎。哦哦。好的好的，美食美食哦，贵州美食哦，本来看不懂，但是现在好的。Guys, you mean kuna baridi hadi we? So, siku ni kule nyama, lakini nimeambiwa have a nice day, na giza isha ingia. Ah, sina bampa. Okay. So bad. Hapa ndani kuna kamtu, ni kama katoto kaliachwa kwa gari. Tofu, ni hao. Hey. Mala. Hey, kuna traffic. So, tufike hapo. Tulikuwa tunaenda kununua yogurt. Acha niende yogurt. Guy, juro. Lakini sidhani juro inani affect. Maybe chicken ndio inani affect. Oh my god. Tunaendea yogurt peke yake. Kitu ingine tutaona hakuna kununua. This place is full of like sweet things. Kila kitu inakaa tu nzuri. So guys, like a copy of kitu nilikuwa nimeona. Guys, kuna line, kuna queue. Ama tuache kuingia. Yogurt kana kuanga wapi, niambie hakuna. Oh, ndiko aka. Oh my god. Hey. 11. Ni bai kagani? Ya strawberry ama ya... Ni gani inakuwa tamu? Zote zikuwa tamu. Kasi ni kabaridi. Hini ni twingi, tudogo, tudogo, tudogo twingi. Oh my god. 2, 4, 6, 8, 10. Tubitu 10. Lakini tukula tu pole pole. Like I'm telling you, siyezi zunguka. Siyezi zunguka huku. Huku tu ni vitu tamu. Vitu tamu tu. Oh my god. It's so hot. It's so hot. Tumikate tutamu tutamu. Hey. Tokeki. Madhuiti. Ni hao. Zamala. Ni jiao shema mingzi. Ni hui jiang yi yu ma? Ni hui jiang shema? Oh. Hao dan. Wo jiao Anna. Ni mama zai nali? Oh, oh, wei wei, shi ta. Hao da, hao da, zai jian. Kameenda kuambia mama ke, ma, mkuje ni kuambie. Mami, toke. Kaya haki kuna kiu. Lakini, taka tu kwa kiu. Sorry.
Like, hey, please, Nia, tu, kuna kakito ni miona napenda. Uwe, guy, aka. Ako ka yellow. Ako nilifunzo na Brenda. Guy, lakini? Bumay. Nakale kakito. Kanyama. Hey, na aka. Aka kakito kanakuwa katamu. Oh my god, Chinese is hard. In na ka mi, jina mi. Mi shema shu. Eh, jina mi shema shema. Anyway, swan laba. Eh, in na ka shui rong. Shui rong. It's hard. Chinese is hard. So can we only swim? Mimi, I can have left na baridi. So, ni meji kava kabisa aki. Sijui ni only swim. Kile katoto bado kako hapa hivi. Sijui ni toy, ni toy hili. Hey, acha nilipe kwanza. Cause queue imekuwa kubwa. So mtu huskani kwa hata kakitu hapo hivyo. Pesa inajitoa yenyewe. So hii ilikuwa ya 11.8. So guys, it's time to go back. Nimenha! Hello! One of them is my classmate from Madagascar. Hey, time imeisha. I think I'll end my video hapa hivi. Niweze kubeba tu mizigo. So shule iko ile side. Oh my god, it's so cool. Okay, bye bye guys.